Leo nimeingia mtaa fulani hapa hivi. Ni Creative TV. Tumetembea mtaa fulani hapa hivi. Eh, ni aje? Bana. Master. Yeah, ni hamba tani. Kufiti. Bana. Hii ni mtaa gani? Eh, si unajua tu kama kawaida huku ni Kayombo Tole. Kayole, unajua Kayole ni bigi. Sasa sijui ni area gani specific. Inaitwa Kayombo Tole tope. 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 Eh, hey, bro man. Yo. Poa poa. Naitwa Kapao. Kapao. Kapao mtaa wako ni gani? Kapao natoka badogo lakini sasa Kayombo Tole. Kayombo Tole. Umetembelea master. Bana. Eh. Una mgeni hapa hivi. Bana, wanze nimemdimbi tegi ni yarimbi tifu ni famba tana amekaa mkunichembe teki. Hii ndio mtaa ile tunasikia Sheng zutokea sana. Sasa sijui hii ulitoa wapi bro man. Unajua hii ni shembe tang nimbi tu ni kitu hiyo nimbi tu imekuja na ubomba taya. Imekuja kukimbi til tu. Imekuja kuumbo tu. Eh, mazena na float cameraman. Hebu zoom uone Kayole nani? Master hapa hivi. Akona Sheng zingine muenda juu hata tunashindua hizi zilitoka wapi. Hebu tuambie manzee uli hii Sheng ulijulia wapi? Hii ni kitu tume discover, yani tume grumbo to na said ni kitu imekumbu tu jajumbo tu, ni kitu imeimbi tishi. Ni venye mambo kimbi tu yazikumbo tu. Eh, kuna mtu nadhani anaweza kutoka hii Sheng ama labda tuseme mnaweza kuwa mnadisiana ama tuseme kuna mtu unaona ni kana anaweza kutoka hii Sheng ama unaweza mtoa. Kwa hii Sheng beteng mimi natombotoa kila mzing juu. Hii ndio kuna shembe tang mingine na tii. Hii ndio hii yangu ndio nasikibiti yangaikiwa rimbi tiji. Nilisikia Sheng yako ni kama inaweza badilishwa na lugha yote. Yaani hata English, uko Kiswahili, uko Kikamba. Jana niliona video fulani TikTok na niliona ulikuwa unasema hii Sheng ilikuwa inaweza badilishwa. Ikuwe ni Kikamba, ikuwe ni English bado inaingiana kivipi? Kitu yaani jina yomba tawa hadi kichamba taina inaweza ingiana bado. Yaani ni tume discover tawa design ya mambo tote itakuwa na banjo na kila mzinga hadi mkasembe hadi mriamba taku hadi hebu fanyaje hebu nipigie Sheng moja na English nisikie vile inatokea kama na kulove tunaulisikia hiyo na kulombo tove kama mseni dictator unamwambia wewe ni dictator. Kuna video fulani nimeona manzee ukihesabu 1 hadi sijui ilikuwa inafika hadi kiinde ama ilikuwa ngapi ilikuwa inafika hadi nembe te ndio hizo zingine wafanye homework. Hebu apigie tu aone vile itakuwa. Si ya zamba takwa ni ya kwanza, ya bombe tegze, ya pili, ya tumbu tuta, ya tatu, ya nembe tei, ya nei sasa. It's Creative TV na mini kolo hapa hivi. Oh master, sasa tulikuwa tunabonga. Wewe unaweza ambiaje yani mayuta hapa ghetto labda vile life inakuaga nini? Sasa kitu unaweza ambia mayumbu tu, mchukue company na mamori ofala. Unachoki kama mimi natakanga uarifu na mamori kaa unachikia hapa hivi tuko kwa shumbu tugri. Kwa usinachikia hapo hivyo watu hiyo wanacheza pia. Sasa mimi utakao best na Mamorio ka si Mamorio famba tala. Na yenyewe naona hapo hivi watu wamejaa watu wao wanacheza pia. Sijui kama hii inaweza kuwa ni shughuli yako ama ni Amorio. Hii si shumbuto gri yangu ni hii arifi yangu hapa hivi. Oh, huyo ndo mwenye shughuli. Huyo ndo mwenye shughuli. Eh, ni aje bro? Fiti sana. Majina unaitwa nani? Mimi naitwa Nico. Nico. Yeah. Nico naona una shughuli hapa si mbaya. Naona shughuli inakupelekaje? Iko fiti ni kujituma ki bro kod. Master. Sasa nikuulize, ulikuwa umetuambia hii Sheng ulitoa wapi? Unajua watu hawakuwa wamesikia mzuri. Hii Sheng ilikumbutwa di kitamba tambo. Ni venye shamba tangi ilikumbutwa, ni venye mamukimbi tia zikuwa. So ndio kwa maana iko imetrend sana. Yeah. Lakini sasa hivi unajua vile nimekaa na wewe at least sasa hivi naona nikana elewa. Sasa hivi naweza ongea kiasi. Yuko tu kitu yonimbi tii. Kadi ukiona na mtu shikanishi wanifamba taa. Jua di watu hiyo ushikanimbi tisha. Alafu nikuulize, kuna time nilikuwa nimeona video yako fulani mahali. Ulikuwa na rasta. Nini ilifanyika ukanyoa rasta? Madredi nilinyomba toa juu. Wasee wengi wengine wanakushumbu tu kujua madrembe tedi sana kwa ratuni nyomba toa. Sasa hebu tukimalizia, hebu angalia kamera yangu pale uambie gava ni nini unaweza taka ku gava ikufanyia ni juu. Wenyewe una lugha nyingine design. Mtu hawezi elewa yani mtu yuko rada. Haizi pata hii lugha fine. Unezaambia gava nini? Tunazaambia bado gava. Ukisikia mtu anaongea hii rumbo toga, usifikirie ni mtu mbaya. Ni lugha tu imekuja tu ni Sheng tu ina kimbi til. Ni Sheng tu imekuja kubamba wazingi, imekuja ku entertain wase, ifikie hadi majumbo tu. Na nikuulize, hapa mbeleni unaona kama hapa 5 years to come maybe tuseme hivyo. Unaona ukiwa mali kama wapi juu sasa hii? Unajua sasa hii kamera zote ni zinakufuata wewe. Sasa hii kila mtu, yani kila media anaona ni kama ni kama wewe ndio inakufuata sana. Nini unaweza waambia 5 years to come, nini unataka kufanya?
Mimi nataka kuwa faa sana, naweza kuenda kama nataka mashumbo tu green nipige zina niingizia dojo wenyewe kugeto wasio na somba tota, kumesomba tota, hakuna fombo tomb. Alamba tafu. Radegi atumeuliza hapa taja. Nimekuuliza 5 years to come. Nini unataka kufanya yani ile design? Yenye nakulisha ni design kai. Hizo miaka zinakumbu tu kuja simi nataka tu kuimbitishi pombo toa. Hizo nyingine ni mambo tu ya sajare. Alafu umeongelelea maneno ya shughuli maybe kazi hakuna nini nini. Unajua sijajua ni nini unafanya for life. Sasa mimi nabebanga na nduthi. Kwanza leo hadi nataka nionyeshe wase pale mimi ubebea huku area, stembete jembete tu. Kwa hivyo hadi wase wa manini wasikuwa kiogopa kuja huku si kubaya. Sio na hata wase wamefika umbo tu kwa wase wakufanyia wase ma interview. Usiku mkiogopa kuja Kayombo tole. Hakuna anga hivyo tile. Ni area tu pombo toa. Sasa ndio umeomba utaona. Nimeona. Yenye tuko Kayole, tuko umesema matopeni. Tuko Kayole matopeni na tuko na master wa Kayole. So tulikuwa tumemtembelea hapa, tumepatana maarifu, ni mtu wenyewe. Si mtu mbavu watu wanadhanianga maybe. Unaona hata aliamua kunyoa dread juu. Watu walikuwa wanamchukulia vibaya. Though ni mtu mfine. Hey bro, hebu tupatie social media yako, maybe kuna mtu mwenye maybe mwanataka kusponsor pale, maybe kuna unajua hapa mbele huwezi jua nini nataka kufanya. So hebu tuambie nini unataka kwa hawa watu. Bana mimi kwanza ukinidamba tai nataka mashombo toa kwa mabumbu turu. Zikumbu tuje zombo toto kididamba tai unaweza ngimbiti hapo channel yamba tangu tadimbiti gi manamba zangu hapo jumbo tu. Unaweza dumbu tunga hiyo mkimbiti ya tu banje. Kweli kweli. Maybe kuna mtu aelewi hii lugha. Hebu mrudie. Hebu rudia vizuri. Tuone huyu jamaa, unajua kuna watu waelewi hii lugha fine. Hebu ongea vizuri ya jamaa, at least kuna mwenye labda anataka kusaidia. Nawaambia mtu anadai tufanye kunifanya interview akuja hapo kwa TikTok yangu, ataona namba zangu hapo juu. Anivutie tutajua ramba tada. Kwa TikTok umesema unaitwaje? Naitwa Master Rain Kayombo Tore. Master in Kayole. Mtafute pale, mtafute nini? Umesema YouTube unaitwaje? Naitwa tu Master Rain Kayombo Tore. Jina zinafanana kila maamba tayari.